Muthenya wa keri mwena wa Western, muthufani wa mutongoria wa ODM Raila Odinga, ugutuikanagia matura matiganite gicigo-ini kia ubunge kia Luanda, kuria mauma na mweke wa gucemania na kwaraniria na andu. Sisi hatuogopi. Vile tunaogopa? Naweza kuogopa hawa? Hatuwezi kuogopa hawa. Kama Kibaki tulimenyana naye na tukamangusha, je, Uhuru na Ruto je? Kaeni gangari. Kaeni gangari binoma. Kaeni gangari. Uhuru Kenyatta akija hapa na William Ruto, mwambie nini, hakuna kitu mnatuletea kipya. Atogoria kuma mwena wa Western, aria mauma na kanya ga kwariria muingi, ni marutire kiraniro gia kurutithania wira na Raila Odinga. Raila anaomba Waluya warudi kwa ODM. Waluya alikuwa ameenda wapi? Tasikuja hapa kudanganya nyinyi, asuji Luya suji wote. Hapana. Hawa wameenda huko na matumbo za. Durumeni ya ODM no irongore iricera ria President Uhuru wa Kenyatta riria rifangitwo gutabanisha ikuhi gicigo-ini giki. Uhuru atakuja hapa, sio hiyo ya barabara hii. Anataka kura zenu. Ni atakoza. Hiyo ndio haja yake, sio kusema isi kama Jubilee tunafanya kazi. Hakuna hiyo. Muthenya wa Jumatano na Aramithi, kiama kia ODM gigatwara ũritũ wakĩo kaunti-inĩ ya Busia. Kaunti ĩno nĩ kuo ambunge a Babu na Mwamba na Paul Otuoma maumĩte. Aerĩ nĩo maratongoria runawa kuma mwena wa Western gũthugunda njĩra njerũ ya gũkinyanĩria iroto ciao cia kĩũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru, Wanyambura.